Yo, shalom. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. My name is Apostle Amos King. Siku moja baba mmoja aliwaita watoto wake kibarazani pa nyumba yake. Alikuwa na watoto watatu. Mtoto wa kwanza, wakati anawaita wale watoto wake, mtoto wa kwanza alikuwa jikoni akipanga magunia ya mkaa vizuri, na mtoto wa pili alikuwa kwenye mazizi akisafisha zizi la ng'ombe ambalo ndani yake pia kulikuwa kuna mbuzi na mabanda ya kuku, na mtoto wa tatu alikuwa jalalani akichoma uchafu au matakataka yale kila siku ya nyumbani. Walipofika mbele ya baba yao, yule ambaye alikuwa jikoni alikuwa amechafuka na masizi ya mkaa mwili mzima, yeye mwenyewe pamoja na mavazi yake. Kadhalika yule wa pili alikuwa akinuka harufu ya kinyesi cha wale mifugo ambao walienda kusafisha mabanda yao. Lakini pia yule wa mwisho ambaye alikuwa jalalani alikuwa akinuka harufu ya ule uchafu wa jalalani, lakini pia akinuka moshi baada ya kuchoma zile takataka. Yule baba akawaambia watoto wake ya kwamba ninataka niwatume sehemu, lakini kabla ya kuwatuma nendeni mkaoge, na mkisha kuoga mbadilishe mavazi yenu, mvae mavazi masafi yale ambao niliwaletea wiki iliyopita, alafu mje. Kwa hiyo wale watoto wakaenda wakaoga, wakarudi kwa baba yao. Walipovaa wale mavazi, akachukua dokumenti akampa mtoto wa kwanza, akamwambia peleka kwenye kampuni yangu fulani ambao wanafanya shughuli fulani za usafirishaji. Mtoto wa pili akamwambia wewe nakutuma mashambani, nenda kule shambani kwangu kasimamie uvunuaji wa zabibu, na huyu mwingine akamwambia wewe nakutuma mkoa fulani, nenda kasimamie swala zima la ujenzi wa ile nyumba ambayo naijenga kule nyumbani kwenye huo mkoa aliomtuma. Nini maana ya story hii? Huyu baba naweza nikamfananisha na Mungu, na hao watoto nikafananisha na wanadamu ambao Mungu amewaita kisha akawatuma. Sasa kuna makundi mawili ya watu. Mungu kukuita ni jambo la kwanza, lakini Mungu kukutuma ni jambo la pili. Kabla haujatumwa na Mungu kwenda kufanya chochote, ni lazima kwanza akuequip, akutengeneze, akupitishe kwenye darasa. Baada ya kukomaa na kumachua ndipo unatumwa. Unapoona wale watoto walikuwa wanavuliwa wale mavazi, wanaambiwa kaoge, kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa anaviondoa maishani mwao, ndipo walipokuwa vile kwenye karakta ambao Mungu anataka wawe, akawaamini na kuwatuma. Shalom.